Ujumbe wetu wa leo na kichwa kirefu kidogo kinaitwa kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni. Tuseme yote, kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni? Kwa sauti, kwa nini shetani huwa anapambana sana mwishoni? Sikilize kwa makini sana. Shetani huwa anapambana na watu sana mwishoni. Watu wengi pasipo kuelewa somo hili, hatima zao zimeharibika sana. Watu wengi pasipo kuelewa siri hii, wengi wameishia pabaya. Na hata wale wanaokuja wanaweza wasipokee muujiza wote kwa sababu ya kutokuelewa siri ya somo hili. Shetani huwa anatumia nguvu zake zote kupambana na watu mwishoni. Shetani hamzuii mtu kuanza. Shetani huwa anamzuia mtu kumalizia. Shetani huwa hamzuii mtu kuanza. Shetani anamzuia mtu kumalizia. Lazima ufahamu siri hiyo. Mtu mmoja akasema kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Sikuelewa alikuwa anamaanisha nini. Anasema kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Kumbe kuanza sio tatizo. Watu wengi hawafahamu siri. Nimekuambia shetani hata kuzuie wewe kuanza. Atakuacha uanze biashara zako. Atakuacha uanze ndoa yako. Atakuacha uanze huduma yako. Hata kuzuia kuanza. Lakini shetani anapoona sasa unakwenda kumalizia, ndipo hapo shetani huwa anatumia nguvu zote. Anatumia nguvu zote. Anatumia mbinu zote ili usimalizie. Sema kwa sauti, kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Tena kwa sauti, kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Huko ndio kushindwa. Watu wengi wanafikiri kushindwa ni kuto kuanza. Kushindwa ni kuanza vizuri na kumalizia vibaya. Wengi wanaangalia hapa. Wanaangalia mwanzo. Usiangalie mwanzo, angalia mwisho wako utakuwaje. Shetani hata kuzuia wewe kuanza. Ibilisi atakuachilia uanze. Kwa sababu katika mwanzo shetani ana shida. Shetani hana shida na watu wanaoanza. Ndio maana wako wengi wanaanza lakini hawajui kumaliza. Kuna watu wengi wanaanza lakini wameishia hapo tu kuanza. Ibilisi ana shida. Shida ibilisi ni wakati ambapo unakaribia mwisho. Ni sawa na mchezaji timu iliyocheza dakika 90. Wako moja moja, draw. Lakini unaweza ukafunga ukawa ukashangaa umeshinda mpaka kipindi cha pili, una magoli mawili kwa bila. Lakini kama uko makini, unaweza kushangaa dakika ile ya 90 ukafungwa na ikawa mchezo wako wote ni bure. Unaweza ukashinda mpaka dakika ile ya mwisho. Unaweza ukashangaa dakika ya kwanza, kipindi cha kwanza wewe ni mshindi. Kipindi cha pili dakika 60, dakika 70, dakika 80, wewe ni mshindi. Kama mchezo haujaisha, nataka nikwambie chochote kinaweza katokea. Kuna watu ambao waliwahi kufungwa dakika ya 90. Ndivyo ilivyo, watu wengi hawafahamu siri hii. Shetani yeye upambana sana. Nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za kichawi, huwa na nguvu sana, upambana sana mwishoni.
Yani ibilisi huongeza majeshi yake, huongeza nguvu mwishoni. Anapoona unakaribia kwenye upenyo, anapoona unakaribia kufikia hatima yako, hapo ibilisi ndipo anaongeza majeshi makubwa zaidi, kwa sababu shetani hapendi wewe umalizie. Sema leo. Wakristo wengi wafahamu, na maana tuna historia za watu ambao walianza vizuri wakaishia vibaya. My God, sema nafunguliwa. Yusi, naangalia gazeti, mchungaji mmoja nilikuwa nalia machozi kule Mbeya, ni mtumishi wa Mungu ambaye amekaa kwenye nchi hii miaka nenda rudi, kwa miaka mingi ameteseka, lakini kaishia gerezani miaka 30. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wa Mungu tunasahau kwamba kuanza kanisa ni kitu kingine na kumalizia ni kitu kingine. Shetani alikuwa hana shida na mimi wakati naanza kanisa mwaka 2005-2004 mwishoni. Ibilisi alikuwa na shida, lakini ibilisi sasa ndipo ameongeza majeshi kwamba huyu kijana tukimwacha huyu tayari atateka dunia. Kwa hivyo ninavyoongea sasa, majeshi ya kuzimu yameongezeka zaidi, lakini hataweza kwa jina la Yesu Kristo. Yeah. Unapokaribia upenyo ndipo roho zinapoinuka. Kuna watu ambao walichumbiwa lakini hawajawahi kuona ndoa, kwa sababu walipochumbiwa walienda kulala usingizi wakishangilia na kutangaza kwamba imeisha, kumbe kama dakika 90 hazijaisha. Ndaga nikwambia chochote kinaweza katokea. Sema leo. Wengi wananungunika, mbona mambo yanazidi kuwa mabaya? Ni kwa sababu ufahamu siri hii. Kadiri unavyokaribia upenyo katika maisha yako, ufahamu adui naye anaongeza nguvu. Sema leo. Leo. Shetani hakuzuii kwanza. Shetani atakuzuia kumalizia. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa nini upinzani huwa mkubwa mwishoni? Upinzani huwa mkubwa mwishoni kwa sababu ibilisi anajua siku atakapokupiga mwisho, yale yote ambayo uliyafanya maisha yako yote ameshapotea. Shetani anajua kwamba wewe anakuruhusu kwanza, anajua siku atakapokupiga mwishoni inamaanisha utapoteza vyote. Lazima usiangalie hapa, angalia mbele. Kwa nini nimesema shetani huwa anapambana sana mwishoni? Kwa sababu shetani anajua atakapokupigia mwishoni atakumaliza vizuri sana, kwa sababu yale yote ambayo uliyafanya miaka 10, miaka 30, miaka 50, miaka 60, anajua kukupigia mwishoni utapoteza yote. Ndio maana yeye anapambana mwishoni ili afute yote ambayo umeyafanya tangu utoto wako. Na leo tunamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Amen. My God. Wengi wafahamu siri. Wanawali wale watano katika Biblia walikuwa ni watu ambao hawana busara. Walikuwa kwa watano wenye busara, walikuwa kwa watano wasio na busara. Biblia inasema wale watano wenye busara walikuwa na taa zimejaa mafuta na wakaweka akiba pembeni, lakini wale watano maandiko yanasema hawakuwa na busara, hawakufahamu mwisho kuna upinzani. Biblia inasema kati bwana harusi anakuja, wakaanza kupiga kelele, oh, anakuja anakuja, kuangalia taa zao namna hii mafuta yapo. Wale watu walipata shida, wakaanza sema tupunguzie. Oh, walipokuwa njiani kwenda mjini, maandiko sema ilikuwa ni usiku wa manane, walipoenda
dakika za mwishoni mlango ulifungwa. Walikesha tangu asubuhi, walikuwepo mchana, walikuwepo saa moja, walishindiwa usiku wa manane. Kwa nini? Shetani huwa anapambana mwishoni, kwa sababu shetani hupambana mwishoni, huongeza nguvu zake mwishoni, kwa sababu anajua akakupigia mwishoni, yale yote ambayo ulitaabikia, yale yote ambayo uliyapata, utakuwa umekwisha poteza yote. Ndio maana huongeza nguvu mwishoni. Aliwapiga wanawali watano, maisha yao yote kukesha, siku zote zotaabika zilikuwa ni bure, walishio mwishoni. Kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa sita, pale utaona kilio cha wanawali watano, watu ambao walikesha, walikaa, walijitenga na dunia, wakawa wanasubiri bwana harusi masaa yote, siku zote, lakini mwishoni, dakika ya mwisho, dakika ya mwishoni kabisa, bwana harusi anakaribia kuja, kupiga taa namna hii, taa hazina mafuta, kuwasha taa haziwaki. Walikuwa wapi muda wote kujiandaa? Walishindiwa mwishoni. Bwana akupe neema kumalizia kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Shetani ana mahesabu. Kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara miaka mingi sana, walikuwa matajiri wakubwa. Ibilisi aliwaacha afanye biashara zile, anza biashara haina shida. Lakini leo kuna watu ambao wamepoteza vyote, hata hela ya kula chakula hawana, wamebakia ni hadithi, ni kuwa tajiri katika mji wa Mwanza. Ibilisi alikupigia mwishoni, alijua kabisa wacha ni mwanze, ni mwache aanze, lakini wacha nimtae mwishoni. Na ukishapoteza mwishoni, umepoteza jumla. Sema leo, leo shetani huwa anapambana sana mwishoni. Watu wengi wafahamu siri hii. Umri unavyokaribia kwenda, ibilisi anataka kufute kabisa. Umri unavyokaribia kwenda, ibilisi amekuwa na mipango mibaya sana. Wakati uko kijana hamna shida, wakati una umri wa miaka 20 hamna shida, miaka 30 hamna shida, wakati umri wako unakaribia mwishoni, ndio ibilisi inua pressure za ajabu, ndio ibilisi inua vidonda vya ajabu, sukari vya ajabu, kwa sababu anajua huyo anakaribia upenyo, anakaribia hatima yake. Leo chochote ambacho ibilisi amekusudia mwishoni, kipigo kwa damu ya Yesu. Amina. My God. Sema leo. Leo. Shetani nataka nikwambie wazi, ibilisi hafanyi biashara ya rejareja. Shetani hufanya biashara ya jumla, wholesale. Siangalia hapa, angalia kama tai. Mbele miaka 10 ijayo, miaka 20, miaka 30 ijayo, utakuwa wapi? Sababu kuna ubaya ibilisi ameuandaa mbele. Na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na leo unapigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. My God, kuna msemo unasema hivi. Hawa ni Walatini. Wanasema all is well, all is well that ends well. All is what? All is well what? That ends well. Walatinia. Yote mema, yote mazuri, au mtu ule mzuri, mtu aliyefanikiwa, ni mtu yule ambaye anamalizia vizuri. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna msemo unasema, the end crowns the work. The end crowns, crown the work. The end what? The end crowns the work. Yani ile tabu yako uliyoiteseka miaka mingi ndio taji yako. Narudia tena. Ile tabu yako uliyoteseka miaka mingi, ukaendelea kuvumilia, ukatunza kile ulicho nacho tangu mwanzo mpaka uzee wako, ile ndio taji yako. Hiyo ndio thawabu. Hiyo ndio sifa yako.
kwa sababu utaonyesha nini wajukuu wako kama ulipigiwa mwishoni. Utaonyesha nini vitukuu vyako? Una nini cha kuonyesha? Taabu uliyoteseka miaka mingi, hiyo ndiyo itakuwa utukufu katika siku zako za mwisho. Yani fahari yako, yani kujidai kwako, ni ile kazi ambayo ulifanya kwa kuvumilia kwa miaka mingi, ukatunza kile ulichonacho. Hiyo ndiyo thawabu yako, hiyo ndiyo taji. Sema amen somebody. Amen. Kuna watu hawaelewi. Kuna watu ambao hawana legacy, hawatawaachia jukuu wao vitu kwa sababu walianza vizuri, wakaja wakachemshwa, wakapigiwa kule. Kwa hiyo inabakia picha. Hii picha ilikuwa ninasafiri Japani. Hatutaki picha, tunataka tuone vitu. Tafuta watu wawili watatu, waambie taji yako ni kazi yako ambayo umeifanya kwa miaka mingi. Hiyo ndio taji yako. Muangalie jirani, mwambie una nini wewe cha kujivunia? Muulize una nini cha kujivunia wewe cha kuonyesha. Tuonyeshe kibanda cha udongo ulichojenga kwa miaka 10 au 20. Tuonyeshe gari ambayo umenunua kwa taabu uliyofanya hiyo kazi ya walimu miaka 30 unafanya kazi ya walimu. Una nini? Sema leo. Leo. Kuna watu wanielewe ninachoongea. Yaani tabia yako iliyoteseka, yale matunda uliyopata ukayatunza kwa miaka mingi, hiyo ndio fahari yako. Hiyo ndio faraja yako. Miaka mingi nimeteseka lakini nimejenga nyumba. Na hiyo kuna watu ambao ibilisi amewapigia mwishoni. Wamaliza hawana cha kuonyesha. Kwa miaka yao yote ya mateso haina faida. Leo ndaka Bwana akupe nguvu ya kumalizia. Uwe cha kuonyesha. Wajukuu, vitukuu. Oh my God. Amen. Amen. Kuna roho inakwenda kukuachia mchana wa leo. Kuna roho inakuachia mchana wa leo. Sema amen. Kuna roho inakuachia mchana wa leo. Sema haleluya. Kuna watu waelewi siri kwamba taabu yako ya miaka 30 kuishi duniani, kwa miaka 50 taabu yako ni nini? Tupe matunda. Sema tupe matunda ya maisha yako wewe. Njoke jirani yako muulize tabia yako wewe ulioteseka mpaka una nini cha kuonyesha? Wanacheka sababu leo ni kijana unanyoa sema Wewe subiri tu mwisho. Utaonyesha Kijana unanyoa punk. Si una sura nzuri, hamna mvi, wewe piga punk. Zile picha za zamani za wazee wetu, maraizoni. Leo mbakia picha tu, huna kitu cha kuonyesha. Leo Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka watu ni watoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho inaitwa Destiny Wasters. Kuna kitu kinaitwa Western Destiny. Westerns, Western Destiny Westerns. Hiyo ni Kigiriki, sio ni Kizungu. Destiny what? Destiny Westerns, Westerns. Yaani kuna roho za kupoteza hatima za watu. Ndio maana yake. Destiny Westerns, wapoteza hatima. Hiyo ni roho kabisa ambayo inafanya kazi katika Afrika hasa. Destiny Westerns wapoteza hatima. Waswahili wengi hawana hatima. Hawawazi miaka 10 ijayo wataacha nini. Hawahangaiki kuacha legacy. Ukumbushe kama mimi kwa miaka yangu yote 70 duniani nilioishi nilionyesha hiki. Wanazurura ovyo, wanapoteza muda kuongeaongea ovyo, alafu mwisho wa siku wamezeeka, ni vizee vikongwe, hawana cha kuonyesha. Miaka yako Mungu aliyokupa duniani, nguvu hii nilionayo, hii ndio asset. Kupitia nguvu naweza nikaruka. Leo ni kijana, lazima nionyeshe kitu. Sema amina. Lazima niache kitu. Sema yes. Hiyo ni roho. Destiny Westerns, wapoteza hatima.
Kuna watu ambao wajiulizi, miaka inazidi kwenda, siku zinaenda, afanye kitu, amekaa tu, anaongeongea, siku imeisha, wiki imeisha, anafikiri maisha itakuwa hivyo. Kuna siku una nguvu tena, kuna miaka una tena, ndio anakuja kuwa mzee mbaya, mzee omba omba. Unakuwa mzigo kwa watoto wako, kwa sababu huna ulichofanya duniani miaka yote. Leo amka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima uache kitu. Sema hiyo roho inayopoteza hatima yangu naipiga kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Ongea kwa sauti, sema hiyo roho inayopoteza hatima yangu naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Destiny wasters wanapoteza hatima. Miaka inaenda, anasema maisha tu ni magumu, hatafuti ufumbuzi. Yupo tu, biashara ni ngumu. Wenzako wanafanikiwa, biashara ngumu. Maisha yangu tafuta ufumbuzi. Sio kunungunika, kulalamika. Miaka inaenda, nungunika, wenzako wanaenda. Sema he! Sema he! Miaka inaenda. Mimi picha ya mama yangu ya mwaka 76 iko kwenye albamu ya mama yangu mzazi. Ni mama alikuwa ni ana sura nzuri. Sijaona mwanamke yote dunia. Labda mke wangu tu basi. Sema haleluya. Ile picha nikicheki namna hii. Ah! Picha zile za black and white zile. Nzuri. Lakini leo ukichukua before na after. Oi. Wewe una sura kama mama yangu yule, mama yangu aliyenizaa. Kwa una sura ajabu sana. Ingekuwa kwa misi miaka hiyo angegombea angepita. Lakini leo mambo yalishaisha. Leo mama yangu amezeeka, wewe je? Na wewe unafuata. Kitakachoamua nimekuambia ni ile kazi ambayo umeifanya, hata kama ni mzee kikongwe, ni vizee vina nyumba 100 mjini vinakusanya kodi tu namna hii. Leta kodi yangu na adabu wewe. Hatukujenga wote nyumba. Hao ndio wasee wazuri. Tafuta watu watatu waambie zeeka vizuri. Inuka mtafute unayempenda mwambie zeeka vizuri wewe. Punguza uwanja na lipustiki. Niendelee kidogo. Niendelee kidogo. Endelea. Unajua hapa nipo kushughulika na roho hii inapoteza hatima za watu. Hii roho inawafanya watu waendelee tu, wanasema comfort zone. Yaani mtu anafarijika kwa sababu amekunywa soda, amekula wali na kuku. Basi anajisikia faraja. Na nimehubiri maziwa ya mbuzi, basi ni raha. Comfort zone. Yaani kuna watu ambao wanaishi katika mazingira kuridhika tu, katika nyumba ya watu waliopanga. Hana ajenda kujenga nyumba. Comfort zone. Kapewa lifti ra gari. Weka AC, utafikiri gari yako. Mbona kuna joto? Kuna joto gari yako hiyo? Kuna joto kwenye gari. Hiyo inaitwa comfort what? Sema la! Nafunguliwa kwa damu ya Yesu. Nafunguliwa kwa damu ya Yesu. Kuna mtu naongea naye? Amina. Kuna mtu anabalika leo? Kuna mtu anabalika leo? Usikubali hatima yako ipotee. Usikubali hatima yako ipotee. Usikubali sekunde ipotee. Usikubali muda wako uishe, risali ipotee. Ukipoteza risali moja, hatima yako inaharibika. Sema la! My God, niendelee. Endelea. Niendelee. Tupe siri. Nikupe siri? Nikupe siri. Tupe siri. My God. Shanda rapo sarapo. Punga mkono usema nafunguliwa. Nafunguliwa. Sema nafunguliwa. Nafunguliwa kwa jina la Yesu. Unacheza dakika zote salama, unafungiwa dakika 90. Ni hatari. Umelinda magoli yote tangu kipindi cha kwanza, unakuja kufungua dakika 90. Ukishafungwa umefungwa. Goli dakika 90 goli.
Sema haleluya, ni goli. Gole katishini ni goli. Left an account. Namba na unapoteza. Na fungwa dakika za mwanzo utakuwa na maumivu kidogo, utakuwa umejifariji. Lakini kufungwa dakika mwisho kipenga kinapulizwa ni hatari sana. Uko tayari niendelee kidogo? Uko tayari niendelee kidogo? My God. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 7. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari wa 8. Soma pale Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 8. Kutoka Mithali unakuta Mhubiri. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 8. Heri mwisho wa neno. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Kuliko mwanzo wake. Na mvumilivu rohoni. Mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Heri mwisho neno. Heri maana yake baraka. Bless. Heri anasema Mungu anausifia mwisho kuliko mwanzo. Anasema heri ya mwisho. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho unasifiwa. Mwisho umebarikiwa. Heri mwisho. Kumbe mwisho na heri. Ndio maana Ibilisi anafahamu mwisho na heri. Ndio maana Ibilisi anapambana na mwisho. Kwa sababu anajua mwisho na baraka. Mwisho na heri. Ninasema heri mwisho wa neno, sio mwanzo. Wengi tunaangalia mwanzo, kumbe mwanzo una heri, kumbe heri iko mwishoni. Ndio maana Ibilisi anapambana na mwisho, kwa sababu anajua akishakupiga mwisho umepoteza vyote. Sema leo. Sema leo. Anasema heri mwisho. Unaweza kabeba mimba usijue kazaa mtoto. Ukabeba mimba miezi tisa. Siku ya mwisho ukashangaa mtoto amekufa. Tumeona watu wengi wa jinsi hiyo. Mwisho. Mwisho. Dada moja akapata mchumba. Yule mchumba, dada akasema, mtumishi wa Mungu, nimepata mchumba. Yule mtumishi akamwambia, haya, niletee nimuone mchumba wako. Akamleta. Akamwambia, unaamini habari ya ukombozi, tukuombee kwanza tufunje hizi roho kabla wewe kuolewa, kuoa. Akasema mimi siamini habari ya ukombozi kabisa. Dada akamwambia, unaona kijana mwenyewe yuko hivi. Akasema mimi kipenda roho ula nyama mbichi. Mimi hivyo hivyo nitamfungua mwenyewe huko chumbani. Tumishi wa Mungu akamwacha akaondoka. Harusi ikaendelea kila kitu. Wakapamba kila kitu mahali kalipo. Siku ya harusi sasa. Ana meremeta. Bibi harusi wamekuja wote. Bibi harusi wanaanza kuingia. Kuangalia bwana harusi hayupo. Harusi kaishia hapo. Kijana hakuonekana, mchele, kila kitu kimeandaliwa. Bwana harusi hakuonekana kwenye harusi. Alikuja bibi harusi peke yake. Dada alizimia chini. Pa. Mwisho. Roho zinainuka mwishoni. Roho zinainuka mwishoni. Maandiko yanasema heri mwisho kuliko mwanzo. Heri mwisho kuliko mwanzo. Sema nafungulia kwa jina la Yesu. Sema nafungulia kwa jina la Yesu. Kwa nini watu wengi hawaishi mwisho mwisho? Kwa nini shetani anawapiga watu mwishoni? Kwa sababu kuna kitu, kuna roho inaitwa the power of failure at the age of breakthrough. The power of what? The power of failure at the age of breakthrough.
Kwa nini watu wanapigwa? Hawafahamu kuna roho hii ambayo inaitwa ni roho ya kushindwa wakati upo kwenye nche ya mafanikio. Watu wengi hawafahamu kuna roho inaitwa roho ya kushindwa au roho ya kufeli. Hii roho ya kufeli inapambana na watu sana. Wakati unakaribia upenyo, hii roho huwa inainuka. Hii roho ya kuzimu huwa inainuka, hii roho ipo tu. Wakati unaanza, hii roho haionekani sana. Lakini wakati unachishumilia, unakaribia kwenye upenyo, at the age of breakthrough, katika ile hatua ya upenyo, pale kuna roho huwa inainuka, inaitwa roho ya kufeli au roho ya kushindwa. Zile roho ndizo huinuka zikiwa na nguvu kubwa sana. Watu wengi waliishia kuahidiwa kazi kwamba acha namba zako za simu tutakuita. Naomba nisikize kwa makini kila mmoja. Kuna watu ambao waliishia kufanya interview hawajawahi kupata ajira. Kuna watu ambao waliahidiwa kusaidiwa ndugu zao walioko Sweden, lakini ile ahadi haijaje kutimia. Kuna watu ambao waliishiwa tu kuchumbiwa lakini ndoa sije kufungwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho inaitwa the power of failure at the age of breakthrough. Iko roho ambayo ikiona karibia upenyo huwa inajaribu kwa nguvu zake zote kukushika na kukuvuta chini. Hii ni kawaida kwenye vita vya kiroho. Watu wengi wanashangaa. Oh, unajua mimi kuna kazi nimeahidiwa kupewa. Oh, nataka nikwambie wazi, unapoahidiwa mema, uje ile roho ndipo inainuka. Wanasema the new level, the new devil. Katika kila hatua ya mafanikio, kuna roho mpya huwa inainuka kukuzuia. Roho inapambana na wewe mwanzo, sio roho inapigana nao leo. Mapepo ya mwaka 2005 yalikuwa yakipigana na mimi, sio mapepo yanapambana na mimi leo. Yale yalishashindwa. Watu wengi wanashangaa, kwa nini mimi niliambiwa nitaitwa kazini? Kwa nini mimi nilifanya interview? Kwa nini mimi nilianza biashara vizuri? Mbona ilibomoka? Mbona iliharibikia njiani? Mbona biashara haikuendelea? Wanashangaa kwa sababu wao si wa kiroho. Lakini mtu wa kiroho anafahamu pale ambapo umepewa ahadi, pale ambapo unaona unakaribia upenyo, hapo kuna roho huwa inainuka. Lazima uijue ili uishinde, kwa sababu kama uijui hutaishinda. Lazima uijue ili uishinde. Sema la! Kuna siri kubwa nataka nitangaze. Hiyo roho iliyoshikilia hatima yako, hiyo roho inaokuwa unasogea, hiyo roho ya kufeli, roho ya kuishia njiani, hiyo roho kwa damu ya Yesu mimi naipiga kwa jina la Yesu. Shout yebe! Endelea kidogo. Soma kitabu cha Luka pale. Luka sura ya 14 utashangaa. Taka leo Mungu anipe upako ajabu sana leo kuhubiri kwa nguvu zote mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Mba kila mmoja aliyoko hapo kumbini, tulia unisikilize, sio kwa mtu yote anafanya kazi yote hapa ndani. Nisikilize mimi. Soma pale. Kitabu cha Luka sura 14. Angalia kuanzia mstari ule wa 30. Angalia anza 29 pale. Soma vizuri mwalimu. Luka sura ya 14 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Somee pale. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 14 mstari kuanzia wa 29. Asije akashindwa kuumaliza. Angalia 29, eh? Baada ya kupiga msingi. Ndio. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Wakaanza kumdhihaki. Wakisema, anzie 27. Mtu yeyote
Mtu yeyote asiye uchukua msalaba wake ndio na kuja nyuma yangu na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu ndio maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnala ndio asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza hana nguvu za kumaliza sema kila mmoja hana nguvu za kumaliza laiti ungejua naongea na nashughulika na nini ungesema kwa sauti kubwa sema nguvu za kumaliza ndivyo ilivyo anaongea Yesu mfano anaongea Yesu sio Luka wala Petro Yesu mwenyewe anaongea anasema iwezekani uanze kupiga msingi nyumba alafu usiwe na akili kama mtamalizaji Amba nisikilize. Asa mtu mwenye akili hawezi anza kujenga nyumba na ana mahesabu ya kuimalizia. Asema mtu wa jinsia ambaye anapiga msingi, anaanza kujenga nyumba, akija kaishia njiani, watu wote watamdhihaki. Ndio madhara ya kuishia njiani, ya kutokumaliza mwisho. Ukishakuwa juu, alafu kapigwa juu, dhiaka ya mtu aliyekuwa juu na fu yule ambaye alikuwa anauza nyanya ulikuwa mtu mkubwa mwanzo yote nakujua kila mkiongea kwa habari ya wewe wanakujua alafu ukapigwa na fu yule ambaye yuko underground yule ambaye anauza nyanya na chips hawamjui lakini wewe ambaye ulikuwa na tisha katika mji ukanda ya ziwa inakuwa ni aibu ukipita tunamjua sikiza alikuwa na gani anatembea kwa miguu huyu tunamjua cheku ile dingi yule dingi unamcheku dingi dingi alikuwa yule dingi alikuwa yuko safi sana yule aibu sema aibu sema aibu kuna watu wanachekwa hapa kwa sababu wamepigiwa mwishoni walikuwa nakujua nyumba imeuzwa na benki wanakujua kuna nguvu wewe unapambana watu mwishoni kwa nini ukipigwa mwishoni na kuwa ni aibu endelea kulinda ulichonacho kwa jina la Yesu endelea kutunza heshima yako kwa jina la Yesu sema amen kuna watu ambao hawana nguvu ya kumaliza Nimekuambia kuna nguvu ya giza ya kumfanya mtu ashindwe. Wakati tunajaribu kwenda juu, kuna nguvu inakuvuta chini. Watu waifahamu hiyo nguvu. Ndio maana Yesu anasema kuna nguvu ya kumaliza. Ni lazima ufahamu, yule anayeanza huwa anaanza kwa madaa. Anaanza kwa madaa. Kwa mbwembwe, lakini mwisho Watu huwa hata hongei. Mwishoni ndio watu jitahidi angalia na riadha. Anaweza kaanza kwa mbwembwe, lakini angalia anavyozidi kukaribia mwisho ndivyo kunakuwa na upinzani wa ajabu. Ndugu zangu, kuanza riadha wakati filimbi inapigwa, kuna watu wanarusha miguu namna hii, wanaanza kwa mbwembwe. Lakini kadiri unapokaribia mara ya 12, pale kuna watu huwa wanaanguka wanazimia. Pale kuna watu wanaanguka wanazimia kwa sababu unavyojaribu kukaribia mwisho ndivyo nakuambia wazi upinzani unazidi kuwa mkubwa zaidi. Sema leo. Laiti ungesikia kwa masikio ya rohoni ungeelewa nachoongea. Kuna watu wanielewi bado. Hawajaelewa bado nachoongea. Miaka ya Yakobo ilikuwa miaka ya ajabu sana. Aliteseka kwa ndugu yake, kwa mjomba wake Laban. Katika miaka 7 ya kuoa akadhulumiwa, miaka ingine 7
akapata mke kwa mateso, akaendelea kumtumikia ndugu yake, mjomba wake kwa miaka ya kutosha. Alianza vibaya lakini alimalizia vizuri. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Watu wengi hawaelewi siri. Yesu Kristo alipoona saa ya ukombozi imekaribia, alipoona mambo yamekuwa mazito, Biblia inasema Yesu alijua ile saa ya ukombozi imekaribia, yani mwisho, ile kusudi la Mungu linakwenda kutimia katika maisha yake. Yesu alipoona mwisho kwamba hapa anakwenda kumalizia, Biblia inaonyesha kijajabu sana. Yesu alifahamu ile nguvu ya kumalizia. Maandiko yanasema aliomba mpaka jasho likawa damu, kwa sababu nguvu ya kumalizia lazima iwe kubwa, tofauti na nguvu ya kwanza. Kuna watu wengi wako vile vile, wako constant, ndio maana vitu havitokei. Lazima ufahamu siri hii. Unapojaribu, unapokaribia kumalizia, unapoona kuna upenyo, wameahidi utapata kazi, kuna interview, usiende kulala. Ukitaka ufikie mwisho wako, uweze kuwa na mwisho mzuri, lazima ufahamu nguvu ya kwanza, sio nguvu ya kumalizia. Kama maisha yako unakaribia kumalizia, kufikia hatima fulani, ni lazima uongeze nguvu. Sema haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo katika siku zake za mwisho, maandiko yanasema aliomba mpaka jasho likageuka kuwa damu, kwa sababu alifahamu nguvu ya kumalizia inapaswa kuwa kubwa kuliko nguvu ya kwanza. Kuna watu wengine leo wanacheka tu, unajua mimi nimeahidiwa kazi, unajua mimi nimeambiwa nitapewa pesa, nitasaidiwa. Unaweza kuishia kwenye ahadi, kwa sababu ufahamu unapokaribia mwisho upinzani mkubwa. Na wewe unapokaribia mwisho, ni lazima uongeze nguvu. Kama ni kufunga masaa 24, kama ni kukesha, uwepo mbele za Bwana. Sema haleluya. Amen. Watu wengi wananung'unika tu. Niliahidiwa kazi, mtu wa Mungu, ulitoa unabii, lakini niisha tu kuahidiwa kazi, amepewa mtu mwingine. Huna adabu wewe, sababu huna akili. Napona mema yameandaliwa, lazima ongeze bidii. Unapona umechumbiwa, usiende kulala, lazima ongeza maombi. Maandiko yasema Danieli alipohukumiwa katika zile siku za mwisho, maandiko yasema aliongeza bidii. Sema amina. Alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Kuna watu wengi leo hii hawafahamu the new level, the new devil. Huwezi fanikiwa kwa nguvu ulionayo, unakaribia mwisho. Kuna vitu ambavyo unaviona, kuna dalili za mafanikio unaziona, lakini nguvu unayotumia ni ile ile ya mwaka jana. Huwezi toboa, ni lazima uongeze nguvu, kwa sababu kadiri unavyokaribia mwisho upinzani huo unaongezeka. Hivyo basi, mpendwa, ongeza nguvu. Upinzani wanasema dawa ya moto ni moto. Upinzani ukiwa mkubwa, basi na ongeza nguvu. Sema amina. Yesu Kristo mwenyewe anasema yeye siku hizo alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua na kulia sana. Maandiko yanasema Yesu aliomba kiasi kwamba kajasho likawa damu, kwa sababu alijua anakaribia mwisho. Kuna watu wengine leo hii wanaona kabisa dalili za mafanikio, wanaona kabisa kuna dalili za upenyo, lakini wameishia katika dalili tu za upenyo, hawajaingia kwenye upenyo wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hawafahamu unapokaribia mwisho ongeza nguvu, kama Yesu mwana wa Mungu aliomba mpaka jasho likawa damu. Hivyo katika siku zetu za mwisho, tunapokaribia mwisho, lazima tuongeze nguvu za kiroho, lazima tuongeze maombi. Sema haleluya. Sema leo. Watu wengi wanavyokaribia mwisho ndio wanakuwa legelege. Cha ajabu, watu wengi huwa tunaanza na nguvu, eti mwanzo tunaanza na maombi ya kufunga, mwisho tunaishia na chips. Yaani kuna roho inakuwa vice versa.
Yesu aliishia na jasho la damu. Sisi tunaishia na chips. Ndio hapo. Kuna watu ambao wana baraka za ajabu sana. Kuna watu ambao wana baraka za ajabu. Mwisho wako ni mzuri sana. Hatima yako itakuwa kubwa, lakini hatima kubwa inahitaji nguvu kubwa. Kuna roho, nataka nikwambie wazi, kuna roho ambazo huwezi kuzishinda kwa maombi haya and to ice cream prayers. Najua ice cream prayers. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu, naiteka ile kazi kwa damu ya Yesu. Amen. Natangaza katika jina la Yesu, kwa upako alio nao mtu wa Mungu nabii na ile madhabahu, nimeiteka ile kazi. Haleluya. Your ice cream prayer. Wenzako wanamwaga damu, wanaenda kwa waganga, wanafuliwa nguo, wanapigwa mikia, pa, unataka kazi. Tema mate, tema mate, tema mate, tema mate hapa, tema mate hapa, kwenye chungu. Salimia wazee. Ambia vua, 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 vua. Pa. Etio baba kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa sababu ya kazi ya milioni 500 naiteka kwa jina la Yesu. Amen. Ice cream prayer. Wenzako wanakata vichwa vya kuku, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu, nyonya damu. Leta kuku mapi, kuku mapi. Nakata kichwa. Shh. Damu, shh. Nyonya damu ya kichwa. Sasa mwechi, unataka kazi, unataka kazi. Nyonya damu hapo kwenye kichwa hapo mara moja wewe. Wako. Haleluya. Bado wakati na majira ya Mungu haujafika. Nakwambia mpaka utazeeka hivyo hivyo, majira yatafika. Majira yanafika. Haleluya. And your face, ndipo si kucha zile nzuri nzuri nini. Haleluya. Vioo, vioo, vioo sana. Haleluya. Glory to God. Kajasho, maombi ya leo ni maombi magumu ya leo. Yani kanisa ni maombi tu. Pole, sema pole. Sema pole wewe, pole. Uko tayari kumalizia vizuri? Uko tayari kumalizia vizuri? Kuna roho ni makometo wasters of the destiny. Alafu kuna roho ni to empters. Empters. Yani kuna roho ambazo kazi yao, sijui niziiteje, roho zinazofanya watu wao watupu. Kuna wasters na empters. Empty. Empty. Kuna roho kazi yake ni kuwafanya watu wasio na chochote katika maisha. Ziko roho za jinsi hiyo. Yani zinawakunguta watu. Kuna roho watu waelewe. Hizi roho za kuzimu ziko za aina nyingi kweli. Kuna roho inapoteza hatima, kuna roho inamfanya mtu asiwe na chochote, asiwe na kigoda, eh? Asiwe na kibana hata cha udongo, asiwe hata na kijiko cha kukorogea chai. Kuna watu wako ajabu sana, hawana kitu, mtu empties, asimiliki chochote. Kuna watu jinsi hiyo. Wapo. Wakati viwanja vinauzwa shilingi 100,000 hajanunua kiwanja. Leo vya milioni 10 utaweza? Empties. Hauna chochote. Ni hadithi nyingi tu. Lakini toa shilingi 10,000 una. Omnisearch. Sina kitu, sina kitu, sina kitu, sina kitu. Toa hela chakula, sina kitu. Baba mzima una chapa makofi, baba ana adabu, ana akili. Taka tule. Njoke jirani yako, mwambie funguka. So ina kazi ya macho mimi. Funguka, sema nafunguliwa. Hiyo roho inaitwa nini? Into empties, empties. Yaani kuna watu ambao kila saa ni mtupu, hana hata 100 mfukoni. Hata hela ya soda hana. Unataka uchumbie, utachumbia nani sasa wewe? Huna hata 100 mfukoni. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikushushie vipande vizito ili kutoka hapo usinisahau. Sema haleluya. Unapokaribia mwisho ni lazima uongeze nguvu. Alipojua Yesu kwamba nakaribia mwisho, ndipo mapepo yote alipoinuka. Ibilisi alinuka mpaka jua likatiwa giza, kwa sababu Yesu akasema huu ndio wakati wenu.
miaka yote ile Yesu aliishi vizuri. Lakini nataka nikwambie wazi, wakati saa ya ukombozi imefika, ibilisi alijua saa hii tukimshindwa hapa basi hatamweza tena. Kuna mtu mmoja anakwenda kuwapiga maadui zake, nataka nikwambie utawapiga na hatakuweza tena kwa jina la Yesu. Ibilisi alijaribu anachojaribu, aliita nguvu zote za giza, wakajua tukimkamata Yesu hapa, tukimweza hapa leo, tumeshamaliza kila kitu. Ndio maana Yesu naye akaongeza nguvu, akamitume, jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Sema haleluya. Anasema aliyumba mpaka jasho likawa damu, kwa sababu alijua akifanya mchezo pale kwenye ule upenyo kwa dunia atapoteza vyote. Miaka 33 aliyota bika duniani, kubatizo Yordani kutakuwa ni bure. Hivyo aliomba mpaka jasho likawa damu. Wende jioni ya leo, mchana unanisikia, wende umekaribia kwenye upenyo. Kuna dalili ambazo unaziona, ukiangalia dalili za upenyo, lakini hujafikia, unahitaji kuongeza nguvu ya ajabu. Kama Yesu, omba kwa namna ya ajabu. Unavyokaribia mwisho, ongeza nguvu. Sema amen somebody. Sema nafunguliwa. Sema nafunguliwa kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mwambie leo ni siku yako. Mgeukie na mwingine, mwambie ongeza nguvu, ongeza nguvu. Sema tena ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Sema tena ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Kwa nini? Kwa nini watu wengi hawafiki mwisho? Ni kwa sababu hawaelewi. Kuna watu ambao wananiambia, mtu wa Mungu mmoja akaniletea mahitaji akasema, mtu wa Mungu, naomba niombewe, unaenda Nigeria, naomba maombi yangu, nyumba yangu iishe. Nikaitoa picha ya nyumba. Nyumba iishe. Ha? Nikasema haya maombi ya kumaliza nyumba nao niapeleke Nigeria. Watu wengi wafahamu, unavyokaribia mwisho shetani huwa anazuia. Unajenga nyumba inaishia kwenye msingi, kumalizi, kwa sababu kuna roho ambayo inafanya kazi kwa namna ya ajabu sana katika mwisho, kwamba huyu asije akamalizia. Watu wengine ni kwa sababu for the lack of wisdom, kwa kukosa hekima na ushauri, wanafikiri kumbe ni pepo, kumbe anapaswa. Kama ulijenga nyumba ikaishia kwenye lenta, kwa nini usiendelee kuwa na nidhamu? Lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu. Unapokaribia mwisho, unapaswa kuwa na nidhamu na kipaumbele, kwamba kipaumbele changu mimi sio kwenda saluni tena, sasa sio kununua viatu tena, kipaumbele changu ni hii nyumba ishe. Mama moja mwaka 2005 akaniambia, alikuwa Dar es Salaam yule mama, anasema nilikuwa nipo mshahara wa ajabu sana, mdogo kweli, lakini nilijenga nyumba kwa miaka mingi, kila mwezi ninua bati moja. Kila mwezi nua bati. Hajaokoka. Amejenga nyumba mbili Dar es Salaam. Kwa sababu watu wafahamu, mwisho unahitaji nidhamu. Huwezi kumaliza kama una nidhamu. Ile nidhamu ulioanza nayo, basi onyesha nidhamu hiyo mpaka mwisho. Kuna watu wangekuwa na nyumba nyingi hapa Mwanza, na hiyo kwa sababu hawana nidhamu. Wanasema msemo mmoja, nikupe siri. Nikupe siri moja hiyo. Nikupe siri. Anasema mazingira magumu unahitaji kuwa na roho ngumu. Sema haleluya kama unaelewa nichoongea. Mazingira nini? Mazingira magumu unahitaji kuwa na roho ngumu. Kuna vitu haviwezi kwenda hivi kiurahisi, kwa vitatokea tu pa. No, mtaji huo, mshahara shilingi 100,000, ukiwa na wewe mgumu, unaweza kujenga ghorofa. Sema inawezekana. Hey, kwa sababu watu wengi sio wagumu, wamekaa tu kiurahisi, ndio maana wafanyi kitu, mwisho wanakuwa mbaya. Mazingira magumu yanahitaji kuwa na roho ya ugumu. Mazingira hatari unahitaji nayo kuwa hatari. Punga mkono, mbona unaelewa haya yanayofundishwa? Tafuta watu, watambie na kuambukiza upako kumalizia vizuri.
Tafuta watu watatu wane waambie na kuambukiza upako wa kumalizia vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Upo tayari kumalizia vizuri? Upo tayari kumalizia vizuri? Shetani hakuzui kuanza. Shetani atakuzuia kumalizia. Lakini Ayubu alimalizia vizuri. Uwe kama Ayubu kwa jina la Yesu. Nasema Ayubu alimaliza vizuri. Uwe kama Ayubu kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa kama Ayubu kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Shetani anajua muda wake ni mfupi, ndio maana anapambana watu mishoni. Muda wa ibilisi ni mfupi sana, ndio maana ibilisi anapambana sasa kuliko na wakati mwingine wote. Shetani wa mwaka 60 sio shetani wa leo. Ibilisi ameshajua kwamba muda wake ni mfupi, ndio maana ameachilia makucha yake yote. Nguvu za giza ambazo zinafanya kazi leo ni tofauti na miaka wakati tumeokoka. Ile miaka 90, miaka 80, wokovu tulikuwa tunaishi kama tuko mbinguni. Lakini ibilisi wa zamani sio wa leo. Mungu anasema anajua zamani, wokovu wa zamani, zamani kulikuwa kuzuri. Oh, watu walikuwa na upendo zamani. Oh, zamani. Achana mambo ya zamani. Ibilisi wa zamani sio wa leo. Kashabadilika. Nasema na sisi kanisa tusibakie tu zamani, tuongeze nguvu. Sema haleluya. Lazima tufahamu hisi. Kuna watu wengine wafahamu. Kuna roho za ukoo. Kazi ya roho za ukoo ni kuwapiga watu mwishoni. Kuna strongholds. Kuna roho kabisa maalum kwenye ukoo. Huwa zinamwacha mtu aanze lakini asimalizie. Ziko roho maalum. Mtu ana historia, alianza vizuri lakini katika siku za mwisho katika maisha yake kila kitu kinapotea. Ndio wengi unashangaa roho za kufirisi. Alikuwa mfanyabiashara tajiri, alikuwa mtu ana cheo kikubwa, amebakia historia tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho za ukoo ambazo kazi ni kupambana watu katika mwisho wao, wasiishie mwisho, wapoteze vyote. Leo Bwana nakufungua kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, tuombe Mungu, tukemee hiyo roho kwa jina la Yesu. Jesus. Uko tayari kufunguliwa leo kwa jina la Yesu? Uko tayari kufunguliwa kwa jina la Yesu? Shetani, nimekuambia, hata kuzuia kuanza. Lakini shetani atakuzuia kumalizia. Kwa sababu anajua akishakupiga wakati wa mwisho utapoteza vyote. Leo lazima tuongeze nguvu. Kuna watu wengine wamekuwa wanaambiwa muda mrefu, mimi siwezi kuzaa. Mimi siwezi kuona wenzangu wanazaa. Mimi sijaona. Ufahamu, ibilisi ameona mwisho, ameona mtoto wako. Badilisha dozi. Ongeza nguvu zaidi. Kunungunika akusaidii. Jiulize swali, ni nguvu gani ambayo umeitumia? Ukinywa dawa malaria ukona haifai, unabadilisha dozi. Mtu mwenye akili wanasema kichaa au mwenda wazimu ni mtu yule ambaye anatumia njia zile zile za siku zote akitaka matokeo tofauti. Huyo ndio mwenda wazimu wanasema. Lakini mtu mwenye akili lazima abadilishe mbinu. Akiona ameomba hivi hapati matokeo, anabadilisha maombi. Inua mikono yako juu. Hebu tafakari ujumbe huu. Tafakari huu ujumbe leo. Hivi je, mwisho wako utaonyesha nini? Hivi maisha yako yote hivi leo hii, hivi nini ambacho wewe sasa unataka uje kuonyesha? Unasema kwenye maisha kuna vitabu viwili. Kuna kitabu cha historia kwamba uliwahi kufanya nini duniani. Hicho ni kitabu cha kwanza. Kuna kitabu ambacho no record, hujafanya chochote. Kwenye maisha kuna watu ambao watakuwa na historia kwamba mimi katika maisha yangu yote nilifanyaga A, B, C, D.
lakini kuna upande wa pili, watu ambao hawatakuwa na kuonyesha chochote. Chagua leo, nataka uingie kwenye kitabu kipi? Ni kitabu cha kuandika historia au kitabu cha kupoteza? Fahamu kabisa kuna roho zimeachiliwa za kufanya usimalizie vizuri. Leo kwa upako tulio nao, tunakwenda kushirika na hizi roho, nakwenda kuzipiga hizi roho ili upenyo wako onekane. Maombi haya, ukitaka upate nguvu, cha kwanza lazima uokoke. Kama uokoka, Mungu atakupa nguvu. Anasema maombi ya wenye dhambi ni chukizo. Watu wengi ambao wameishia vibaya ni watu waovu. Watu waovu. Watu waovu wameishia pabaya. Mpe Yesu maisha yako leo. Ishi maisha yanayompendeza Mungu kabisa. Ukiwa sirini, ukiwa nuruni, Mungu atakusaidia. Kwa sababu Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye hayupo na yeye. Ni lazima uwe na yeye, ndipo Mungu atakusaidia. Kama upo nje ya Mungu, hata ukilia machozi ya damu, Mungu akusaidie. Kwa sababu upo nje. Ni muhimu sana jioni ya leo, mchana wa leo, umpe Yesu maisha yako. Kingine, lazima uweke agano la kufunga masaa 24, hata kwa mwezi mara moja. Lazima, kwa sababu maombi ya kufunga yanaongeza nguvu. Jambo la mwisho, ni lazima ujifunze kuomba kwa sauti kubwa. Watu wengi ni walegevu kuomba. Kama hapo unalegea kuomba, je, nyumbani kwako? Lazima ujifunze kuomba maombi ya vita. Tunaita maombi ya kupambana. Yesu aliomba kajasho likatoka damu. Lazima ufahamu maombi ni nguvu. Kwa tunapoanza kuomba maombi ya kuvunja hizi roho ambazo zinazuia hatima, roho hizi ambazo zinapiga mwisho wetu, lazima tuombe kwa sauti kubwa mno. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana Yesu, naomba unipe nguvu ya kumalizia mpaka mwisho. Paza sauti yako mbele za Bwana. Omba kwa sauti, mwambie Bwana, nisiishie njiani. Bwana Yesu, nisiishie njiani. Nipe nguvu ya kumalizia. Nisiaibike nikapoteza vyote. Nisiaibike nikapoteza vyote. Yesu, nipe kitu cha kuonyesha. Ibakie historia kwa wajukuu, kwa watoto. Oh my Lord. Oh Jesus. Oh Bwana Yesu. Oh Ramasanda Rava. Oh Riba Sanda. Njiani katika jina la Yesu Kristo, sema amen.